Nendaza kuja ningi ni wangu kethia, na yota vieta wata, na hindi tuende ya na kilbu. Yeah. Ukethia mwazieji baya? Kwa mazie tuane tawaruta nini mwazendi, metongo ze kundi ya kabirumbi sisters. Lakini ila tumeka mwono kwa mashambiki mambita nguye mbandi. Nguye mbandi? Iye, kanu wake laki. Aikia. Na nengi ndia mwkethia, siya isia. Iye. Tu hithati mwake almane kie. Azanda. Aze weni... Nguye mbandi. Nguye mbandi. Kana manyo? Wakilaki. Wakilaki? Yeah. Kuka wakilaki nionda namba kwele waneza? Wakilaki leo tuwa zi ya muta. O ya muta? Obidiro kewa wakilaki we? Yeah. Lakini tatata wawu ayo ngoi yonake. Oh, nakewa ngoi. Nakuu ya sikalone meza. Yeah. Eta wake laki. Ee. Anye na wano ngeloka ye. Toteto tuyele wala uye tina. Ee. Na ligamu sawala. Yu umete Ukamba wapa? Umete Makuweni. Makuweni. Andueta wa Kalawa. Kalawa. Nakuka Thulumbe. Nakuka Thulumbe. Oo. Oh, kwe zito ya Thulumbe ni... Ni ikavite hii area kisio. Ni nana mono. Thati hii location ni... Ee. O oh, kisio ni chokiru wa Thulumbe. Kwa numa Thulumbe. Paru na mbandi enu. Elangu mbandi. Wake lagi eh mondo media me sawa ngita neno eh wa hivi nambe wake tsungu eh yu ambia ni na endi ngita eno eh nei kwate ya eh twase ya eh twase ya eh kilungu cha kele kulingana nondo na mbe to mondo ne na teza ngitio mondo maingi ngi so biko ngita ni eh na nengi ya mbete kela ya wede kala ko we maito tuo maziana okay ge ganela ndume kala tanga ni na mwezi ko we thi na mwezi ko anza ni range ya ta eh za kumbuan wow this is nice this is poking work even na kona mundo moka e kona wavi na buyi ni bomwe da twambo meja meja muno eh kuona munu mukawadi kwibina nondo mwandu media message naturally wadi wili awa munu me kanome you we wambio iwata na weta munu muka nondo babo na siana sia gairo sia isi weta munu mukai kintu kino wakikiyata katika society kana ka kisio kitu kila kitu kulikite nwa bitu kila maumu gethe ya munu mako huyu ina niki ndio ndonda yewa ndio ndonda yekwa na gubu wange batano ayo wiva rano neno nge batano nayo eh na tabu ende to itathi eh na nundu ni na mienda kala je ogie kwe ko lelia nthe ni ango yako eh yo ta itata na nyono gogwa timo au timo timo ndo aje Timon. Ingita ana gudimon. Ngwa timon. Nongai. Nongai na hoya kunake. Eh. Eh nonduke kanene wiondo andu mambea. Eh. Ni thanikita okwitukizi ondo shambiki sikwitukizi. Eh. Kana ngetha ni thanjo no maikona. Eh. Na ili okoya kando. Eh. Na ogide wendo ndu mekona. Ayi ogide andi mirenge anenge na ndimeze. Yi ngugulye. Kana mbugulyo ikulyo yi. Iwe wavundizi okona ngita no. Ngita njambea kwen kumevundisi. Aha. Na ye ikanisani. Ikanisani. E. E. Na ikanisa ila naenda ni MBC. E. Na paikwaya. E. Na ya ime hiyo ya ngita. E. Na yu ila na vikanisani. Onendeto jita na mewe aneta netha aneta ele mosa. Ingita mandi. Wanaota vanita wa ewe ya. Na wewe ya. E. Mundo wanakeka ni malilika na lama yekwe vinda ila na etha ikanisani. E. Na ya kala siombeto ba yu netha aneta hapa kuku. Andwa yombe ya nongela kungoke. Nisa kiyo ndo kungia. Eta nobe ya jema zinose. Wekita kuovia. Eee. Nanyi siya kunwape ondola negwa. Eee. Na uwa mwa kwa kiyo negwa. Kwa mboni se kwebundesi. Eee. Iwe wa watangita. Na watangita. Nita ye no yu. Na ningendi ya amekwate ya bauka nisa. Eee. Ya ikwateka nondo na yomu nini. Eee. Alavu nisia sunga wa. Ya nisia ndawala masia asia sikatuyo waya. Eee. Kana iba loko iba. Yukethe ya lazi pavision ya yo. Eee. Eee yulumu no. Yukethe ya kila jago chaevo ki kenenda ni kusisia. Eee. Na kuitu kisia. Eee. Undo meo meambi. Eee. Yui mbazi siya we manoko na ngitawa webu ndize na mbazi siya kuhika na webu ndize na mbazi siya. Ndiya webu ndize na mbazi siya kwa. Aha. Na webu ndize na mbazi siya osia ando. Eee. Ila na ywa sinete. Yuta ini mwini wewa webu ndize uwa o shigire ugeza kuthia kawathi kuna warangira u no ni miambio ndo ikava mbathira na thiye
nasia ni venge sia bakuve nayo sia bobi sia gemango na sia simba mundo imwe oila sia bika obala nai nge gozuni museo yu gemango ya mbazi ombinge by the way we bara mona wadi wa bala wa wa ayu shikide piu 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 no iwa yu ngeri ayu ona iwa kwara ba undwa moko ukoto kwoni ona ndo gatu ni okamwa ona mama shambi gemango ayu ora eh Ini mbak bimbing ke sebagai mango na ya uzin yang gusa. Yu tu ke Maria tan. Maria ta. Hei. Bimbing ke. Ma apa yang nak nak gua Maria tan ni mana mana. Kau ke liar. Kalau mandi orang muka kau Maria tu buat nak kau ni siapa kuat la ba. Jika nak nak kuat. Kau ambil dia orang tu. Hei. Kau nak gira ni yang awak. Jadi yang awak yang dia ye. Hei. Kau jika nak yang buat. Kau di buat. Zanda, hey. Maria dah ini wanita mono view. Ini mono mono. Maria dah ini wanita noya droga zago dia. You know ambil noya bunde dia nak kuku na badi nasi ene. Nama apa ya? Nanti ini apa ni zanda? Mak bawa lagi. Nanti engkau mana? Umi apa nama? Umi aku sisi nak kuku. Ayo undang. Undang dia ikut aja. Lagi ni bayar apa? Gemang apa? Ayo zago dia. Ile la nambe ye kwe bundesia. Ile ma noni yesu yeso bigeka. Yeso dengeka. Na nengwe wenje nda ku kwata ne yondo megwe wa no no na randu matema gawaita. Ma go na oge ya ni zani wa ndo adume tokoma. Na kwe ni ndo ngwe ni go megwe wa ngona tito ba uti. Yu ne nda kwe bundesia. Ne kwata ne yondo. Ne gwe kana nengwe wa to ba uti ndo me momegwe. You know, what you want to get an oil. I go again as of you. Come on, ready, and a favorite. To one of favorite, you get a mango. I get you well when dead. Well, I just danger you, put a more way. A favorite, too. Well, Mom's name, we are in the Ganes, and on the news, we are beautiful with Amba, Madonna, Timba, Madok, which is Coca. Bama, really easy. Come up where the Jago is over there. We don't have money, maybe on room. Little to our warm, Messie, and Namaka to our wound. Mamma, we got my view in the window of Indoa, Masseso. No window in the Masses. I can take a London, maybe you could let me. You feel more like a mango make an answer. Was ya? Go on. I can't walk away. You know, we'll be done. Ndezozi ya reningi. Ndezozi ningi ya zagwezi ya. Awezu ya zi analivoti. Ni analivoti ndinge. No,
Ukoserwo na bumbe no mundu ona wikiye biti lakini no wenda
mundu kukuwa yangewa. Kukethi ya no kukuya. Kukethi ya no kukune ngovina. No kukuya. Edha uenda kuiko, niona wailo inaeza uesilaba. Na wako naba u, no kumalo. No kumalo. You, ni kwa tekela mundu nuelo wapo ingizu. Kilo ndu onda uena uoti lazimu wakete ni talenti ya ngita. Edha no kusemba, kuka piu. Uweze ninge... Talenti ya kunuwa mikuu kisi na kuu kakwati loko kwa na kumbe uwende ete edene kutangaza, tangaza piu uwezi wana kuu kakwati loko kwa na kumbe mundongea kwa ambati yu katika wadhi na kwezi ya wawo na challenges kwezi ya ningi mundoma na kundo kweka haka na kawa vika bando katina ni challenge ya piu yu wa mezi ya niyo na yon katika safari hizi amazi none zio nonda hasa kati hivi lawa biche wewe kweli bu a challenge bune ni wa challenge sisi dawa na tini ni mbinge lakini ela nene pio ne capital nondo pa hiyo ndo ambea utakwenda mbesa onetha ni fair anetha ugasa yembe ukenze bantu kuma pala kuma kuiba lothi No, by little matatiso, okay, there are no you and fair. Lap down on either on our way. How's your condemnable? Oh, you're naughty. We honor you. You a marty, you are loquet. Some best as you necessarily live with support here, monowin, the sweet to make up. Ku is no challenge of which you is ni bedini challenge ya affect tea and ringi or mondo ne mangi tea was you go car mondo what the mondo wonder one's your own with your nag and no way support ye. Camera big and what in the begging? What in? What in the begging? Begging. Begging. Like in an abonnevenda, myself. Mundo Gilogelago is on Naki. See a mood. Gilwa? Ningilo, I logela, all of what. Uga Yugalogo, Nago Gilagato. Uga Gilog as easy as they were Gila. Uga is the end, you allow the Ugaloga Vecho. Paravaloga Vecho, Vecho. Who know who you mean, so guess I do my own. Who has a way there, Mondo Mende on Esa. Paya YouTube nizi wena channel na umata bi channel cha kundu mekita wa nikato na umaka siyambo umaka subscribe hey. Channel cha kwa kito wakathulumbi sisters dot njip chao channel cha kito wakathulumbi sisters onezi nimbani wadhiba ya katika YouTube wazizi wakathulumbi sisters tumo supporti ni niya kwanza yu wana no view video iziwe wana kwanza yigili mkuchu view yeni chano wala kwamba kunga miya Odi uza subscribe kwa kumbi sisters. Nondo no mwaka rekwa waka itu. Akama itu bao kamba ni alangumba. Odi wanakena watuwa mwaka liya katika Winnie. Na yende leo nukua ta support. Iba yawe mundu ibaya. Ukuli waka thulumbi nubanga assist. Nubanga ni chathi. Ondo no kumubangi wa chathi. Ako wako kuni tumbuizi. Na nino yunu kuno wazi nome. Oina ndo kuno wanaka. Si yake ni mbanga, na mano ni tienda o mulubu nsi, si mbanga o geve ya mena si yake kondo, na nome kwendo tane duwa, ni mambeta, mundo no tona hivyo na kila kuchake, no kwenda kikunwa wathi, na hivyo no mwede no mwe, no neta wa, na hivyo nga kona, oo geve ya no nguwa toke. Mana ingele amba ya kuya simu? Namba yako ya simu ni 0720-214-137. 0720-214-137. Kuni wakathulumbi mubangi yo chanzie ya wana club kana na wakwendo supporti ni wadhi wake ya ni mkweza kwethi wana kena waso ngambe umweveo video ashutio wadhi nikandaweza kwethi ya Mondo make ni mende yoneza. Na ningebiyo na umane ziru ya kia mbezo ndu itawa. Turuna mbezi wako soome ya buku. Kujoki nduwa u ningi. Nikendaweza kwethi ya mondo. Mesawa kabisa. Ningi tendatu utu mini yona kawadhi kakiko kamwe. Kamwe? Iyo kamwe. Nini itaka nani kitoko? Uku na wanini no kino kastanzo kamwe. Okaku kamwe yukala wita ambu anako. Lakini ambu watabia kiti kizio. Kiti kizio chaki kukunara. Na mimi nani kama? Ewa wa kunoka sana kwa moyo wewe kizuizi moyo moto endele. Na nazi yae. Wanaito kathulumbi. Sisters. Ewa gelagi. Wa gelagi. Gugu yembant. Aguno alama zero. No alama zero amando. Aya ukayu.
You see? Going by another night, you got your own look. What are you, a man? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house